ambapo kitita cha Shabiki Supa Jackpot kimeongezeka na kugonga shilingi milioni sita, huku washindi watatu wa Bonasi Ya Supa Jackpot wakizawadiwa zaidi ya shilingi laki na nusu juma hili. Florence Nyambura, ambaye alipata baraka ya mtoto mwezi jana, akizawadiwa ushindi wake wa zaidi ya shilingi laki moja unusu nyumbani kwake Kinangop, kaunti ya Nyandarua. Wengine waliozawadiwa hii leo pamoja na Florence Nyambura ni Samuel Mutama kutoka Makindu, kaunti ya Makueni, na Philip Cheriot kutoka Subukia, Nakuru, wote hawa wakibashiri mechi 12 kati ya 15 kwa usahihi. Wale nilikuwa nao ndio walianza kusema kumbe ni ukweli, wakasema hata wao watajaribu. Najua kuna wale hawajasajili, lakini nikamsajili akasema pia ataanza kucheza. Nataka kumalizia nyumba na kuna kabiashara nilikuwa nianzishe. Inaitwa Shabiki Supa Jackpot. Sasa imefika 6 million. All you have to do ni uende kwenye www.shabiki.com, angalia Supa Jackpot, wekelea game zako na utegee. Ukipata 12, 13 ama 14 uko ndani ya bonus. Ukipata 15, 6 million your way. Pengine ni utakuwa hapa. Pesa iko, check iko. Jina yako tu imebakia.